Habari yako mtazamaji wa Roleza TV. Karibu sana katika kipindi chetu. Mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo. Mtaalamu wa masuala ya mahusiano, uchumba na ndoa. Leo na kitu kimoja cha kuzungumza, nimeona nikumegee kidogo hasa kwa watoto wa kiume. Ni msichana gani anafaa sana kwa ajili ya ndoa? Vijana siku hizi mnatongozana, mnafanya sex au mnafanya ngono kabla ya ndoa. Hebu tusitiki katika hili swala. Unajua tendo la ngono kwa asili, hasa kwa mtoto wa kike, ni tendo la aibu hata kuliongelea. Yaani ni tendo ambalo hawezi mtoto wa kike akamhadisia mtu. Akasema jana nimelala na Abdala, jana nimelala na Joni. Mtoto wa kike ni vigumu sana. Sana. Kwa mtoto wa kike mwenye asili aliyelelewa vizuri, ni binti ambaye tendo hilo analionea aibu, anamuonea aibu hata aliyelala naye. Anamuonea aibu kwa asili, yani kwa mtoto wa kike mwenye malezi. Yani kwamba jana nilivua nguo, huyu jamaa akaniona mwili wangu, kwa sababu mwili wa mtoto wa kike ni mwili wa thamani. Hasa kwa sisi wa Afrika. Mtoto wa kike wa Kiafrika alielelewa vizuri katika mazingira mazuri. Kwa hiyo napenda kusema kwamba huyu binti wa namna hii mwenye kuona aibu ni binti ambaye anafaa hata kumuoa. Sasa mabinti wengi siku hizi unakuta leo kala na Joni, kesho tayari taarifa ziko kwa marafiki zake. Jana nimetembea na Joni mimi. Jana nimetembea na Abdala. Jana nimetembea na fulani. Anaanza kuhadithia, unajikuta leo umetembea naye, kesho uko mtaani. Unafahamika kila kona. Sasa binti wa namna hii hafai hata kidogo kuwa mke katika ndoa. Yani hafai, kwa sababu tendo la ndoa kwake ni tendo la hadharani, yani halionei aibu. Na mwanamke wa namna hiyo ni rahisi hata kutembea na mashemeji zake. Ni rahisi sana, kwa sababu yeye kuvua nguo hakumsumbui. Atawaambia watu, jana nilimvulia nguo fulani, jana nilimvulia nguo fulani. Kwa hiyo watoto wa kiume, angalia sana ama binti unaotembea nao. Ukikuta binti tendo lolifanya analifanyia siri na analionea aibu, huyo ni mwanamke. Huyo mwanamke anafaa kuwa mke wa ndoa, anafaa kumweka ndani, anafaa kuishi naye. Maana yake ni kwamba hata akitafutwa na mwanaume mwingine, ni vigumu kuvua nguo zake akamuonyesha mwili wake mwanaume mwingine, kwa sababu amelelewa katika mazingira ya adabu ya kuonea aibu mwili wake. Lakini mwanamke ambaye mwili wake hauonei aibu, ni vigumu sana kuwa mke mzuri katika ndoa. Nafikiri mmenielewa. Mungu awabariki sana. Asante kwa kusikiliza. Nilikuwa najaribu kuelezea mwanamke gani anafaa kuwa mke wa ndoa, yupi hafai kuwa mwanamke wa ndoa. Usiache kutazama Roleza TV, na hapo kwenye maandishi mekundu subscribe na bonyeza kengele ili uendelee kupata vipindi vyetu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama Roleza TV, na endelea kutazama Roleza TV. Bye.